Na bibi yangu huyu, mama Mruma anafanya nini? Huyu mama Mruma bibi anafanya nini? Ah, maanza kupika sijui saa ngapi. Ugali na mayai anapika masaa matatu. Ugali na mayai, huyu bibi anapika masaa matatu. Huyu bibi nilitoa wapi huyu kweli? Huyu bibi hata huyu wazazi wangu walikuwa wananiambia, bwana, acha na huyu bibi. Mimi ati mapenzi, ati love is blind, love is blind. Nikajipata. Sasa kweli ugali na mayai mtu apike masaa matatu? Huyu mama Mruma huyu kweli? Ningejua hata singewa waluya. Huyu hata ningeenda, hata fadhali ningeenda Central. Sasa uchumi umepanda. Na anajua niko na marafiki wengi. Ndio huyu anapika ugali na mayai masaa matatu. Hmm? Utashtukia tu watu wameanza kuingia hapa. Kina Zohora wanaingia, kina Mabuka wana. Haitakani. Mama Mruma. Bibi kweli hata huyu. Ameleta maji hapa. Bure kabisa. Huyu bibi anafanya nini? Anafanya paka hii paka hii paka pia imengoja mayai kweli? Yake ya Mungu. Hii paka ona pia imengoja. Inajua imesikia harufu mzuri kwa jikoni, pia imengoja hiyo mayai, hii mayai yangu. Eh? Sasa ukiona hii dalili ya majoma pia majirani wataanza kukuja hapa, marafiki watakuja hapa. Eh? Ona paka vile imeangalia. Inajua tu hapa ibanduki, hata ukifukuza, nimeifukuza iende. Eh? Ona vile imetulia tu kweli paka? Eh? Juu inajua kuna kitu mzuri. Eh? Toka hapa. Toka kuniharibia hapa pete. Toka kuleta mchanganyiko hapa. Mama Mruma. Oh baby. Hai. Mama Mruma. Leta chakula, leta chakula wewe. Unapika magula masaa matatu. Oh Mruma analeta. Sawa. Hai, kijana wangu. Yes. Iko sawa. Hai. Na hii ni yangu. Ayo, hii bibi za huyu bibi sana ananipenda. Yeye ananipenda ugali kubwa ipe kingu. Hai. Haya. Mm? Nikuja kumaliza yote. Au kubakisha hapa. Na tena. Sana nyingine ya nini? Hii ni yangu baba. Ni yako? Yako aje? Si ugali nadhani yangu peke yangu. Mama anasema ni eti yote. Sisi. Ah, sawa. Haina shida. Lakini kweli sasa ugali kidogo tena. Ubi bibi hawezi kula na hawezi kula na mtoto kwa jikoni. Tena. Na hii ni ya nani? Hii ni ya mama. Eh? Ni ya mama yangu. Mimi hii maisha hii kweli. Zamani bibi walikuwa nakulanga kwa jikoni na watoto. Siku hizi bibi anakuja kukaa na wazee kwa mesa. Na maji miko naleta ya nini? Basi kama mtu kwa maji yake. Sasa leta kitu ukae ukule. Mama yako hapo. Ndio nakuja. Kula kuimaliza yote. Mrume? Eh? Unataka kila kitu? Eh. Unataka babako anataka pilipili. Unataka pilipili? Ah, pilipili sitaki. Atidao kuli pilipili na kula. Yako niharibia appetite. Hii kuku pia. Unapenda ataki? Sitaki. Atidao na kula mayai akuli pilipili. Eh. Ambia mamaka kuja aombe. Kuja aomba. Hiyo gari kidogo pia hata. Ningejua hata hata singeo. Amkuja kwa meza. Eh. Nakujita hii mboga ijenibambi. Wewe pia tutoshika sani yako kwa mkono. Hii uchumi, hii mayai unajua mayai nimetoa wapi? Wewe unakufanya kuku ndio kula mayai na utaenda kula kwa jikoni huko. Wewe saa ni wakati wa kuvana ama ni wakati wa kula? Eh. Wewe pia bwana wewe uko na shida. Haya, na kwanza nauliza mama Mruma. Kwa nini umenipakua hii mayai hii? Yaani unanipakulia mimi nakula sehemu na Mruma? Kwani inatoshana? Eh? Ah. Je, ndio nini? Eh? Na nunua, yani nakula pamoja na kula yenye inatoshana mtoto? Eh. Mtoto bado anaendelea kuwa. Eh? Mtoto bado anaendelea kuwa anahitaji mayai. Haya, ndani si ufunge tu. Ngoja. Leo ufunge macho, leo ufungane macho. Eh! Ati nini fanye nini? Leo ufunge macho. Hakuna kijana wangu. Eh. Omba. Haya. Mungu tunakuja mbele leo. Ndio tunakula mayai. Mungu saidia hii mayai isininyonge. Alafu unajua baba anapenda kunyonga nyonga kila siku. Saidia. Yeye asinyongwe. Eh, hivyo tu. Kulia nikatakula hapa. Niambia tati kesho. Eh. Tutaona.
Mimi kwanza mimi ndo nanua chakula na mnanipokelea kidogo. Hmm? Toa. Nipake kwaje ipaka. Toka hapa. Utakula ama utaendelea kuninina paka? Inadi, wanu songi. Wewe tuachana na mimi. Kula. Acha babako. Kwanza nyinyi kuanzia leo. Utakuwa unakula na mama kwa jikoni. Na wewe unakula haraka, unataka kula haraka mboga ngine unatoa wapi? Unajua mama mrume. Unakula haraka, babako anakuanga mtu wa kukula. Ndio nimekuambia. Haraka haraka hiyo. Kuanzia leo utakuwa unakula mtoto wako jikoni huko. Mambo ya kuja kuleta mchanganyiko hapa. Na kujua wakati wa siku za mababu zetu watoto na watoto walikuwa wanakula mama zao kwa jikoni. Siku hizi tumii maharibika. Wakati wa chakula unaanza kupiga kelele. Hakuna mambo ya kupiga kelele. Na leo siachani. Hakuna. Umezoea. Na hizi mara yako ya kwanza. Unanipakuleje mboga kama mimi ninatoshana na kijana wangu? Na mimi ndo natafuta. Unaanza hivi kelele ndio ati wewe tuache ugali. Hakuna mama kuacha ugali. Ugali ni kidogo kwanza. Unataka kula mwa? Unataka tukubakishie. Unajua napenda kumaliza wa mwisho ndio tukuache. Na mimi ndo namaliza wa mwisho hapa. Hakuna mambo ya kumaliza mwisho hapa. Na ukule tu alafu kesho ukataka kwenda shamba utaona. Kesho ukataka kwenda shamba utaona. Wewe bibi yangu achana mimi wewe. Wewe. Nilikutoa kwenye kuja kuniangalia mali yangu niki hii ni my property. Wacha nikule vile nataka. Murume. Alafu baba sasa leo tunakula nini hapa? Kama yai. Sasa utakula mama yako. Siwezi jasu angaika huko nje anatafuta pesa na anatafuta nini? Kama naleta mchanganyiko. Pilipili ndio huwa inamweza na leo sijui amekataa pilipili. Fanya nini? Murume. Ukimaliza ukula. Hakikisha hizo ng'ombe mpeleka mtoto kunywa maji. Achia mtoto ugali. Ukitoka huko. Eh? Ile miogo yenye ilikuwa pale ule jirani alikata. Uende ubebe pia ulete. Ukitoka huko uende ukate nyasi ya ng'ombe tu. Itakula usiku. Huyu mtoto atasoma saa ngapi? Acha mama ya kusoma sana kula ugali. Kama anaweza kula, anakula mboga na tena mimi. Sisi inamaanisha pia anaweza fanya kazi yenye mko anafanya. Mama usipi kama iko nyumba. Mbaya inatotea shinda kwa nyumba. Na tena pia niko na mambo mengine nataka nikwambie. Nimeanza ngoja kwanza. Umepika hii ugali mayai unapika masaa matatu. Unajua sasa hiyo wakati wa uchumi. Unajua sasa hiyo chakula kupatikana ni wati ugali. Ni Mungu tu anasaidia tunapata maboma mengi. Endelea kuongea. Maji wewe unapika masaa matatu. Na zikone ndio huyo atakuja. Zikore nini hiyo? Hakuna zikore huyo hapa. Akikuja na atakula. Atakula yako. Na ndio unatupa ugali. Ngongongongo, wewe kula. Na kutoa. Yaani mrumo makisho umakisho maana umeenda na mimi mpaka ugali umeisha kwa tani. Wewe achia mtoto chakula. Ndio hiyo basi tumekuchukua hiyo sasa. Asante. Unaniongeza nyingine. Unabishana na mtoto kwa sababu. Nilikuwa nakwambia uzee mtoto msichana au unaanzalia kijana. Basi ndio uko kameza wana. Kama huyu amekushinda kulisha. Basi una kulangi sana. Huyu mmoja amekushinda kulisha. Mwache hii kuku. Hata sijashiba. Sieni kuku. Wacha kuku nini? Leta wewe. Wewe. Kuna uchumi wacha sasa wewe. Atakuwa kuku. Uchumi iko. Kuku itakula huko. Wewe. Kuku. Naja bibi yangu. Sasa. Unangoja nikuambie utoe vyombo. Eh? Unangoja nikuambie utoe vyombo. Ngoja. Wewe una kula maumbo gani mbaya? Wewe pia uko na tabia mbaya. Mtu atakupata hapa kama una nini? Niko kwa boma yangu, nafanya vile nataka. Fanya haraka. Niko kwa boma yangu. Uipatie babako maji. Ndio hapo kwa kikombe. Nimwagilie maji hapa. Mwagilie hapa. Mimi nikugoa nilikuwa ndani bibi yangu ni mtu mzuri. Wewe ni sasa unapika ugali na mayai masaa matatu. Sasa tuseme tu majirani wangefika.
Na huo gali mivili imekuwa hivyo. Ikatutosha. Mama, wacha kuongeze mtoto akiwa. Eh? Anaongeza aje mtoto akiwa. Mtoto pia like father like sana. Anafaa afuate tabia zangu. Unataka afuate tabia za nani? Eh? Unajua usipoongea mtoto akisikia pia akuwa mkubwa. Mam, kiatu yangu iko wapi ya ball? Unataka kwenda kwa ball? Nganga. Tu wewe. Chukua ngombe upeleka mtoni zikunywe maji. Ongeza babako maji. Ni kama maji hujamtosha. Enda penye anaenda ndio atarudi tena usiku kuuliza chakula. Na usiku hakikisha ume ile nyama ilichinjwa kwa matanga, ulibeba kwa matanga ile kichwa. Iko? Au kutumanisha nani? Nani? Baba nazoneze akuja chukue nyama. Hakikisha nyama upike upande ya chakula sapa. Nani? Upike upande wa mapua. Eh? Kwa na kucheza mpira. Hadi? Na kwa na kucheza mpira. Tachapo yeye kijana wangu murume. Murume? Nani akitamka saa 10 kupeleka ng'ombe kwa chinsa kumusi. Murume? Ukienda kwa mpira. Mbele ya Mwenyezi Mungu hautakula. Ile ng'ombe ile nyama ng'ombe kwa bwana hautakula. Umekatia ng'ombe sijui nini na nini. Nani? Nenda ucheze kidogo. Nenda shamba. Saa 10 usiku. Nenda, nataka kuweko nabaki na mama yako kwanza. Sasa, asante sana mke wangu. Nimeshiba, umepika, tumekula, nimeshiba. Asante sana. Sasa kuna kitu imebaki. Unajua mbibi yangu. Ila kuna kitu inagonga mzuri zaidi. Sasa, Okay, kweli. Yaani ukishalewa unakuwa hivi. Eh? Hapana, mimi sijalewa. Leo tu umelewa tu nini ugani? Sijalewa mama mke wangu, situingie ndani mimi mke wangu. Ingie ndani. Unajua bedroom imekuwa chafu sana, nafaa tuende tusafishe. Ile bedroom. Sinikusaidie leo kusafisha bedroom mchana. Ana uambie nani? Mimi nimeshiba niko na nguvu ya kuuza bedroom, mimi nakusaidia kufanya hii. Situingie mvu kangu. Unajua umeona kwanga mtu ya. Eh, unajua nakupendanga. Wewe na murume azirugi. Tuingie hapo ndio mzigo bibi. Eh.